bangi bana, hii bangi kuna appetizer. Ai, hii mangi nasaidia man. Warembo. Unaona wenye uko na maso. Ai, unajua ni manze warembo siku hizi wananikubali ya bangi. Sitari kama bangi kuna kitu kingine moshi, wanafikiria hiyo ni spam unaachilia. Eh, siku hizi hata madam shuleni alinitamani juu ya bangi. Hata bana chat hapa na mtu, nimemtumia emoji ya bangi. Eh, fanya hivi. Kwanza ukituma bangi kwa simu, atalewa saa kami, cheki mazo. Hii ni bangi tu yani kufanya mazoezi. Hata ukikutana na demo mwenye anakunywa bangi, unakuwa na furaha juu ukimgonga kitu. Anasikia tu hiyo ni chuma. Cheki bro. Ah bro, unaka msema. Niaje mse. Poa sana bro. Mkobez. Na mabezo hapa tumetulia. Naona mnashikisha. Sema zako bana, ama tukupeka bangi. Ah buda mimi situmiangi. Ah tunaonja dusi. Azi brother situmiangi. Hii bangi iko na appetizer. Angalia huyu jamaa amekuja na mawazo atupa mgongo. Ah brother. Cheki acha ni advice kidogo. Sema tujaje na ukiongelea juu ya bangi. Ah bro acha tu ni. Ujue kuna maticho wengine wanamfunza mambo na bangi na wajui bangi iko na appetizer. Azi cheki. Manze hii bangi ni dangerous. Sasa ifai mtumie si. Hadi mkicheki saizi nyinyi mko anda. Jamani ya jamaa nadanganya. Hapana. Kwani si ni watoto? Azini kwa uko andaji, siwe ni mtoto tu bado ama? Sisi watoto bwana. Mbona saa ikiwa chocha kwa ya nasema tukumye bangi hemu iko na manufaa, akiwa prezo. Je, nagi, mbona leo? Hato inafaa watuwe factory ya miwa waeke factory ya bangi. Sawa bwana bwana brande. Apo rada chafu, waifa hivyo. Cheki. Cheki, kuliko mkange bezi hivi manze mkishikisha mkivuta bangi. Sakini wera mufanye manze. Kagani yo sasa. Si wera ni nyingi, hadi ukitafuta tu ya kukatamiwa. Siyo ni wera ama unucho. Hata hiyo katamiwa kuna watu wanakunywa bangi kwa miwa. Hiyo ya kuongeza haiki ya na uchuzi. Lakini yo sipo wase. Kwa unataka ukwe na masa na mungu. Sao mii kwa kibuda hii kesho asubuhi nikina shule. Kisungu darasani na maringa uda niweza. Lakini unacheki nini? Aimbo gienu ni mbuwaki ni manze. Ni simdai manze. Sichekini kame sare zangu. Acha mimi nijitoe bana. Mzee wenda zako. Sasa ikiwa mimi maanza kukuja kwa mabua. Lakini hii mbuwa sana. Amsare hiyo bana. Unataka kutuarpia life wenda. Tukutane base. Wenda tukutane mabase. Tukutane base enda bangi ni poa. Nafanya bangi yangu inaanguka. Na sabodi factory ya bangi, hatutaki miwa, tunataka bangi. Na chemisha.